Okay, asante, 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 asante tena. Hatimaye sasa tunazidi kusonga mbele zaidi katika episode ya 10. Namaanisha ni episode ya 10 katika ukurasa bora zaidi na bonge la jabari safi dude zila nguvu. Unaweza kuta the track. Moja kati ya habari nzito ndani ya burudani, ndani ya viungi vyote, vigongo vikali. Moja kati ya kitu ambacho tukiweza kuimisi hata kidogo ni hii hapa nyingine tena card the track. Lakini pia nimekujuza ya kwamba ziko nyingi za moto mzee wangu. Kwa hiyo kusudi kuzipata ni vyema kwa karibu zaidi na mafiarespect.com kwa sababu ndo habari ya town, ndo kisima cha burudani, ndo miamba ya burudani. Na sasa tusonge mbele zaidi katika episode yetu ya 10 ili kwenda kujua ni nini haswa kinachoweza kufuata, maana tupo ndani ya fumbo na nakwenda kulifumbua ni mimi nawe, na episode ya 10 tukiomba ushirikiano wa hali ya juu. Haya ni moja kati ya matukio makubwa zaidi na manene mapana utakaweza kuyatazama mbele ya safari, lakini mengine kadha kadha umesha kuisha kuyatazama kwa vidokezo. Lakini baro zaidi, habari nzito inakujia, ndio maana nakusii hizi ni 10 za moto za wiki na upasi kuzikosa zaidi mzee wangu. Sasa ni hii hapa sehemu yetu ya 10 ya ukweli na uhakika. Haya, 你让我很失望。你怎么？我那亏啊，汉逊。一开始径直看到表面。Akiwa hapa amepiga pause. Kuna kitu ambacho anaona kabisa hakiko sawa. Watajio. Anamlaumu, anamwambia kwamba nilikuchomesha kwa sababu ya makusudi. Ambia ulikuwa na maana gani? Lakini kipindi hicho kumbe mzee mkubwa ikuko. Ndio. Ikuko. Kutoka ndani ya ngome ya majabs alikuwepo muda huo. Anatuhitaji mazungumzo haya. Lakini lengo lake ni kwamba ni lazima kumuua kijana yule, lakini haitoshi, na kumpata mtu ambaye amekuwa akiwasumbua kwa siri. Na leo amempata mfu hai. Hiya. Ayushabiyina. Jamaa kana mwelekeza kijana. Itashi. Nimejitahidi kutumia ishara zote na njia zote kukuonesha kwamba wewe ni nani, unapaswa kufanya nini katika nafasi uliopo. Aminjinsha. Lakini matokeo yake bado endelea kutumiwa na watu wapuzi. 我的命也不用你改。那新闻不能，你看那啥子话，不是你多给那哪里？别笑，我建议你赶快就。 Mimi nataka kujua tu ni kwa nini ulimuua yule mfungwa na kisha ukalipa kesi. Usiponiambia nitaleta timu nzima ya polisi. Akamwambia nisikilize kijana. Yo知道. Usiamini nafasi uliyopo. Kesi. Na pia unapaswa ugeuka nyuma na kukumbuka Mbenjushi. Ni akina nani waliokupa supporti wewe kuwa inspector, na lengo lao kubwa ni nini, na kwenye akili yako kuna kitu gani? Jamaa kashtuka, lakini ghafla ashafika mwamba. Jamaa anaachia nafasi, lakini Guard 根本就是一个叫 Sorry kidogo, spendi tuende kwa speedy bila maelewano kidogo. Tunarejea nyuma kidogo kutoka na swala fulani la kiufundi. Wakati sasa Zeng Jiang alipewa ripoti akawa amefika, lakini kidogo achelewe. Jamaa atakuwa cha risasi, ghafla beto zikamuwai akachapa, afu jamaa katoweka namna hiyo. Risasi imepiga juu, mwamba naye akatoweka. Wakati inspector Liao Shenhui anakuja kutahamaki kurudi ndani, anakuta binti yuko hapa anapiga ukunga wake. Anamuuliza umeumia, anasema hapana, mimi niko poa. Nani kapiga risasi? Kuja kumcheki mzee mwenyewe hayupo mda. Kwao Hang Sheng sio mtu wa kawaida. Alishahama vent, kumbuka anaishi mafichoni. Anasema kapotea, amedisappear huyu. Yobu msachuja. Hao ni jini. Biondala. Jamaa kamwambia haina haja, tunapaswa kuweza kuondoka. Kuna maana kubwa juu ya hili. Kidogo angekufa huyu kijana. 还真不是你杀的. Sasa mtoto hakika anamwambia, ni kwa nini basi ya watu ni kama wanakutafuta? Natumaini unahitaji kujiwekea ulinzi wako binafsi.
Ndio siku ya kwanza dogo alikuwa serious. Baada ya hayo yote. Ikuk. Aisha amefeli mtihani. Ni kosa kubwa hilo. Alifika binti ambaye amekuwa akifanya naye kazi sasa. Binti anaweza kumuita Yuzi. Akamwambia mchezo umeungua. Nimeshindwa kukamilisha jukumu. Na hivyo hizi taarifa hatuweza kuzipeleka zikiwa namna hii mbele ya bosi wetu. Tunatakiwa kulikamilisha jukumu kuweza kumuondoa Lia Ushingui, lakini pia anatakiwa kuondolewa kijana ambaye anaweza kumuita Zengjiang. Maana ndo kaharibu mchezo wangu. Sasa binti akiwa anaongea umwamba kwamba wauwae wale watu, ni kama anapoteza furaha. Nyuso zake kama vile zinakwenda kuleta hali tofauti. Jamari muuliza, kuna shida? Eh? Fanya kama mbavo ulivyoagizwa. Lakini binti sasa roho ya huruma ishaanza kumuingia. Wale ni watu ambao wanafahamu tukio walipokuwa wadogo kabla ile tukio la ajabu lilotokea miaka 14 iliyoweza kupita. Ni nani sasa leo sasa kusaidia kama alikuwa ni adui alikuwa amekuja kukushambulia? Jamaa anajiuliza, anauliza na binti sasa. Sisi wenyewe tulikuwa na mpango wa kufanya maandamano ya furaha ya amani ili uachiwe. Mara ghafla akiangalia ambeni. Sasa kamwambia binti, sasa unaweza kaondoka, tutaonana wakati mwingine. Mwamba anasogea taratibu. Ndio aliweza kutoa msaada. Oh. Chaya. Anamfahamu, binti anamfahamu, anaitwa Zengjiang. Ni dokta maarufu na ni mtu maarufu pia katika serikali. Alisema asante bwana, najua utakuwa umenisaidia wewe. Binti aliona jamaa bado hayuko serious, aliondoka zake. Utani mwingi wakati kidogo tu angeweza kupoteza maisha. Haya, basi. Ilibidi afunge safari kumfuata Zengjiang kula na kuweza kupatikana. Ni kwa bosi wake hapa. Jamari kuja kwa makeke yote akitoa shukrani. Lakini Liao Shengui hajui bosi wake na Zengjiang ndo nyambiri siadui mkubwa ambaye pia alikuwa anataka inspekta huyo aweze kufa. Na ndiye alikuwa anamtafuta sana yule mtuhumiwa aweze kuuawa, maana alikuwa anajua siri za huyu bwana ambaye anaweza kumuita bwana Lilo Shulie. Basi alimwambia, usijali bwana, ni jukumu letu sisi viongozi wa serikali za katika ngazi ya juu kuwasaidia vijana wetu. Lakini akasema, kuna kitu kinanichanganya sana. Jiang, unalotaka kusema? Anasema hapana mheshimiwa. Okay. Nafikiri ni muda sasa ni waache. Mimi nina sehemu ambayo naelekea. Mtakuwa mmebaki kwa furaha zenu baada ya kila kitu kimekuwa sawa. Natarajia mazuri zaidi kwenu. Ambo sijali mheshimiwa, kila kitu kitakuwa sawa. Okay. Lakini napenda sana kuendelea kuwaona mkiishi kwa amani. Hivyo ni bora kujiweka mbali na mambo ya watu wasiotabirika. Sikujua na maana gani. Lakini wakati huo sasa mzee mkubwa aliita timu yake yote. Mkaro anaweza kumuita Hato Hiko Asaka Miyako. Jamaa anaomba msamaha. Anasema, mheshimiwa, tafadhali naomba msamaha wako. Niliwakamata ndege hao wawili. Nilitajia kuwachapa kwa wakati mmoja, lakini ghafla nilifeli. Sio majibu ya kuweza kunipa hayo. Sikiliza. Nataka jukumu hili likamilike ndani ya saa chache ambazo ziliweza kubaki. Sawa mkuu. Binti pia anapokea oda. Kumbe jamaa anaishi katika mazingira babu kubwa hivi. Inamaanisha? Huyu jamaa sio mgeni kwangu na hisi ni mkubwa. Ndio kiongozi wako, yuko bomba. Anasema umjui huyo? Anamjulia wapi? Mimi niko busy na mambo yangu bwana. Punguza kuwa serious mjomba tunapokuwa tunazungumza, ila tu kikubwa zaidi nimekuja kutoa shukrani zangu za dhati. Kwa hiyo kama hautojali, niruhusu tafadhali niweze kuondoka zangu. Ndio ilivyo bwana. Masiara yake ni mengi hata kama yuko kwenye hatari. Pendecho rudishwa moja kwa moja kwa mzee wa kazi bwana Kiao Hangsheng. Yuko na piga hesabu zake. Anajiuliza ni jambo lipi la kuweza kulifanya. Na tayari kama amekosa kosa kuuawa pale leo,
mchana wale namaanisha kwamba tayari kuna watu walishaanza kujua kuna mtu ambaye anajaribu kufuatilia mission zao. Sushama. Mwambia sasa mheshimiwa kama ishajulikana itakuwaje. Machia. Akasema njia pekee mimi nataka nijisalimishe katika mikono ya polisi. Niwaambia kwamba mimi ndio niliweza kumuua inspector kwa si niliweza kumuua mtuhumiwa kwa sindano ya sumu na kisha kumsingizia inspector Lia Oshangui. Akamwambia sasa una maana gani? Akamwambia ah. Hapa ili kusudi kuitafuta amani ya kweli. Kuwabainisha maadui waliokuwa wanaonekana. Ni lazima watu wengine kujitoa sadaka. Hivo, nataka kujitoa sadaka maisha yangu ili mradi Inspector Liao Shengui anitambua mimi ni nani katika maisha yake na afanye kitu gani. Ha? Tawa 1.5 hours也不会死. Basi hiyo ndo mipango ya mzee mkubwa anaweza kumuita Kuyao Hang Sheng ni kwamba ajitoe sadaka na ajisalimishe na ajieleze kwamba yeye ndo mhusika wa kifo cha ule mtuhumiwa. Kwa kuwa inspector bado upo mafichoni, alikuwa bado yuko hapa anapiga piga stoni mbili tatu na Zengjiang ambaye ameamua kumwekea ulinzi wake mwenyewe binafsi, kwani anaamini jamaa hajafanya mauaji kwa ule mtu. Ila wanaamini ya kwamba kuna mtu ambaye yuko nyuma yake. Basi stori zikawa zinaendelea, lakini jamaa alikuwa anakumbuka kitu kimoja, kuwa ni lini na ni saa ngapi nitatimiza kiu yangu na kutimiza ndoto yangu. Maana natamani sana kuweza kumbaini mtu ambaye aliweza kuteketeza kile kituo cha watoto yatima katika miaka 10 iliyoweza kupita. Nimekuwa inspector wa jeshi la polisi, sababu kubwa ni hiyo, kufuatilia kesi hiyo. Lakini bahati mbaya inakuja kwamba sijafanikiwa, na zaidi nazidi kukutana misukosuko ambayo haina maana. Ndoto yangu ni hiyo tu. Nikitimiza kwa kamata watu wale kuatia mbaloni, neza hata nikaomba kustafu jeshi la polisi nikafanya biashara zangu zingine. Ndo hilo sala langu kubwa. Hayo ndo malengo yake. Wakiwa hapa, bwana mdogo anaweza kumuita Zengjiang alikumbuka tukio moja. Katika kipande kidogo cha karatasi walichokuwa wamekipata katika listi ya watu ambao iliaminika kwamba wanahusika juu ya uchomaji wa kile kituo, basi alipompelekea bosi wake ni kama ilimtetemesha na alipata tetemeko fulani, yani alipata mshtuko kuiona moja kati ya herufi aidha ni ya jina lake. Hivyo jamaa aliweka akilini na kuamini kujua aidha kuna sababu kubwa ama kuna kitu ambacho kimejificha, ila hakujua kwa sababu anaamini ni bosi wake. Anaambia kama kuna kitu na kihisi, jamangu kwa nini angarau usinitonye? Jamaa anasema kuna shida zima, sasa natamani kuenda nyumbani kwa baba angu, nimechoka kukaa mafichoni. Unaondoka? Anasema ndio. Unafikiri mimi nitakaa mafichoni hadi lini? Na unaamini kabisa kwamba mimi sijafanya mauaji na sijahusika na jambo lolote baya? Kaka kujificha ficha huku ina maana gani? Alafu kuna shughuli nyingi za kiserikali zinanitegemea mimi. Sasa nasahau ya kwamba shahukumiwa, ukishahukumiwa wewe bado huko kifungoni. Ina maana hauwezi kuhesabika kama uko kazini. Anasema shida yako kidogo, akili yako ni kama ina tatizo hivi, unashindwa kujiongeza baadhi ya vitu. Kwa sasa wewe ni mwananchi wa kawaida tu na tena ni mtuhumiwa. Ema alicheka sana. Asema jamaa uko smart kuanzia mavazi hadi akili yako. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja, fanya anachokuomba, yani fanya anachokuelekeza. Usifanye tofauti na hiki ambacho nakuelekeza. Kisha jamaa kaondoka. Lakini jamaa vipi bwana? Alichomwelekeza zifahamu, lakini moja kwa moja tunakwenda kurudishwa hapa. Jamaa sijui alipewa kazi ya ulinzi, sijui. Inspector Liao Shengui amekaa na panga anasinzia tu, tena koroma mkoromo sumu. Koroma kweli kweli. Sasa bosi ndo anatoka nje, eti ndo anamlinda huyu mtu. Akawa anamuita. Wewe mpuzi. Inawezekanaje mlinzi anasinzia? Anasema bwana, mi huwa nalinda sana nikiwa nimesinzia. Mara nyingi nakuaga, yani nikisinzia hivi ndo nakuaga makini kumwona adui. Wewe niache endelee kulala. Ambia buamka. Nasema amka. Unaweza vipi kufanya upuzi kama huu? Eh,
Hebu niambie kitu, nataka kazi, utaki kazi? Wazamujopushina. Kasema sima bosi wengine mbona watata kiasi hiki? Nimekuambia mimi nikilala ndo nakuaga mawindoni vizuri. Nimechosha. Kumbe muuni amechoka, je, kuzoega ya masuala ukaa mlangoni kwa mtu na kiwa na panga. Ghafla viperushi vikuwa vinapita, vitangaza habari. Dogo muuza magazeti basi alikuwa anapita pita hapa. Jamaa ikabidi aombe. Hoya. Mbona unataja jina langu? Vipi? Hebu naomba nisome kidogo. Don't even bother. Basi nao jamaa akachukua. Sikuona upumbavu kama huu. Liao Shao. Eti inspector aliyehukumiwa miaka 30 gerezani atoroka. Sina maana gani? Anasema si ndio wewe? Wewe unatuhumiwa kwa kosa la kuua wanajeshi na kutoroka. Sasa kijana anaweza kumuita Zeng Jiang. Kidogo kwa mbali ana vitu vya kutaka kujua kuhusiana na huyu mtu anaweza kumuita bwana Lilo Shoi, lakini ghafla amefika hapa anapewa gazeti. Habari ambazo zimetangazwa katika asubuhi ya leo ni kwamba kijana atoroka na kuangamiza askari jeshi ambaye alikuwa ni inspector Liao Shenghui. Basi bwana akawa anasema huyu kijana ni mpuuzi kweli. Amemuua mtu ambaye alikuwa anataka kutupa nafasi ya kuwajua wahusika wa ile tukio kubwa la miaka iliweza kupita, lakini bado ameua askari jeshi. Ni mtu mshenzi sana huyu. Lakini ghafla huko kituo cha polisi kuna mtu amekuja kujisalimisha. Jamaa alikuwa amepigiwa simu tayari akawa amewasili. Akasema nimekuja kuweka huru juu ya kesi inaweza kuweza kukutuhumu. Ha? Baba. Vipi mmemtoa wapi huyu? Toya. Eh? Amesema ndo aliua. Amekili kwa kinywa chake mwenyewe. Na sisi kama askari tumemkamata, tumemleta. Na amekili kwa moyo wake moja. Ghafla alikuwa anakuja babake na kijana kumuita bwana Liao Shenghui, mzee mkubwa. Ambaye ni kamanda mkuu wa polisi. Ambaye anatumaini ya kwamba hata kama asingejisalimisha, nina ushahidi wa kutosha unaweza kuhusiana na huyo mtu. Na anatakiwa sasa kuwa chini ulinzi na mwanangu kwa sasa yuko huru. Kwa hiyo mtu anatakiwa kupelekwa mahakamani moja kwa moja bila kusubiri. Lakini sasa kwa nini Dingi amejisalimisha? Na sasa anasubiriwa mahakamani kwa ajili ya kujibu kesi hiyo. Kama amekiri mwenyewe wazi ya kwamba aliua, sasa kinachofuata ni hicho. Ikabidi sasa watume baadhi ya askari kwenda kusearch katika eneo alikuwa anaishi. Ikafanywa pekshen ya kutosha. Inawezekana waweza kupata chochote kile cha kuweza kuwasaidia zaidi. Mambo yakawa ni moto. Basi bwana. Bado habari ni kubwa, bado mafumbo ni makubwa kweli kweli. Nikukumbusha tu ya kwamba hiyo ni episode ya 10, nikukumbusha ni episode ya 10 kipande cha 10. Tunatakiwa kwenda kufahamu zaidi, ngoma ni ya akili sana hii. Ni ukaribishe katika sehemu ya 11, haitakuwa mbali nawe. Kwa hiyo inabidi ukae hapo hapo bado ni wa moto kwenda kutazama nafasi inayofuata. Bibi anaweza kumuita Z, wanaweza kumuita UZ kutoka ndani ya sekta majapsi sambamba na Ikuko. Wamepewa jukumu la kwenda kuamaliza watu wawili kwa sasa pamoja na mtu mwingine watatu aliongezeka. Zhu Yang Jiang afe na alikadhalika Liao Shenghui anatakiwa kudedi. Lakini kwenye listi ameongezeka mfu hai na anatakiwa kuweza kufa ambaye amejisalimisha mbele ya jeshi ya polisi. Nini kinafuata basi? Usikose nafasi inayofuata, maana itakuwa ni moto zaidi. Sina la ziada.